Kwa majina ni Ibrahim Basafar, Deputy Director Inspectorate in charge of operations. Mwenzangu hapa ni Charles Karisa Changao, ni Deputy Director Inspectorate in charge of operations. Tuko hapa leo kwa sababu ya crossover ambayo tutaifanya pale Mamangina, at the same time tunafanya pia pale Shelly Beach Likoni. Ita run concurrently because whatever that is itaonekana Mamangina kule tumeka screens ambazo zitakuwa zinarusha live. Na tutakuwa tuna mizinga ambayo itarushwa saa 6 usiku na governor mwenyewe Ali Hassan Joho. Na hiyo function ambayo amepanga ni mwenyewe amepanga kwa sababu ataka kuambia watu ya kuwa Mombasa tushafungua economy na tunaangalia mambo yote ya COVID-19 kwa sababu hata Kenya mzima we were number one kwa protocols za COVID-19. Hospitali yetu ndio ilikuwa pia ilikuwa voted ya kwanza kuangalia. So ni kitu ambacho tunajua na lakini at the same time pia tuna balance na kufungua economy ya Mombasa County. Reason as to why umeona askari ambao tumepanga karibu 450 kwa mchana na usiku wa leo na kesho mchana ni kwa sababu watu wengi watakuwa kwa pale. Tuna waimbaji karibu 11 ambao wataperform leo pale Mamangina. Si ya Governor Ali Hassan Joho mwenyewe na mwenyewe ndio atakoko pale kama mgeni mheshimiwa. Lakini vile ambao tumepanga kama watu wameona kuna vijana walikuwa wana ile teaser, ile torch ambao wanasema sio tutakuja kuvamia na watu wengine wote ambao watakuwa wamebeba visu na watu wengine ambao watajua watakuwa wamewokuja mali kama pale wasiogope. Unaona kuna maskari 400 wa county peke yake ambao wametolewa, kuna askari wa polisi wametolewa, kuna askari wa vitengo vote wametolewa wako pale kuhakikisha usalama Mombasa kuanzia saa hizi mpaka tufike tarehe moja uko sawa, uko imara. Kwa hivyo nikuambia karibuni pale kwa hiyo sherehe na muone vile ambavyo tutaruka mwaka 2021 2022 ili Mungu atupatie baraka nyingi na tufunguke Mombasa turudi pale ambapo tulikuwa tumefika. Kwa hivyo kama ni mambo ya uoga wa security hiyo weka kando. Tumeamua tunafanya, that's why magari zetu ya inspectorate karibu yote tumeyatoa. Askari wetu wote wako pale na watakuwa wanazunguka wakirudi mpaka ile tumemaliza hiyo crossover. Kuna magari ambayo yatakuwa inawa escort watu kurudi paka majumbani mwao. Kuna watu ta escort paka waende kwenye ma stages na tutazunguka town kuhakikisha kwa usalama huko. Unakujiwa na delegate officer hivi na hiyo na gari hapo 77. Mama.